Hello friends, welcome to my Rockstar Aarav. Table of 5. 5 1 la 5. 5 2 za 10. 5 3 za 15. 5 4 za 20. 5 5 za 25. 5 6 za 30. 5 7 za 35. 5 8 za 40. 5 9 za 45. 5 10 za 50. 5 1 za 5. 5 2 za 10. 5 3 za 15. 5 4 za 20. 5 5 za 25. 5 6 za 30. 5 7 za 35. 5 8 za 40. 5 9 za 45. 5 10 za 50. Thank you. If you like my video, like, share and subscribe and hit the bell icon. Ting ting. Bye.